Well, you know what they say, 40 days are numbered. We surely hope, just like the other incidents, that this robbers might be brought to book. Now, rowdy residents of Nzawa Village in Mwingi West constituency, Kitui County, evicted a pastor over allegations that the preacher has defiled and impregnated a minor in the area, and when questioned by locals, threatened them that they would die for accusing him falsely. Stephen Masila, whom residents claim is a stranger in the village and operates a church by the name Arising Christian Ministries, is said to have worsened his fate when he took to the altar on Sunday and said that he was the only real man in the area. This angered the men, obviously, in the area, who contributed money and hired a vehicle to ferry the preacher's belongings and his family away from that particular area. However, help came in the form of police officers from Migwani Police Station, who saved him from the ever-advancing crowd. Alisema Nzawa itakufa watu wengi na itakufa watu moja moja. Na atalaani watu ya hapa. Sisi tukaangalia Biblia na ile kitu anaongea, tukaona huyu si mtu wa kueneza neno ya injili. Alikuja hapa na mambo ingine. Ajulikani mahali ya kutoka. Shida kubwa, mimi ni mzazi. My daughter ako class form 1. Which is so bad. Kupata msichana wangu anashikwa shikwa, anafanyiwa nini, leave alone that juzi mmoja wao amejifungua mtoto wa pastor. Leo mimi nimeuliza pastor mwenyewe, nikamuuliza kweli hii pastor ndio ukweli, akaniambia sio mimi, ni bibi yangu anaitana akuja kusaidiwa. Kusaidiwa nini? Kusaidiwa watoto wetu kuwekwa mimba?